السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. عندنا بدنا نزور عند كان زين أو كي بريزنت أو سوين بوند كورا دون دوي فيديو إيه. نعم أنا ما نعم تنو جي بريزنت أبو بس كي بريس كو وينجي وانجوا. نمي عارف أبو وانجوا وانا أرتن جارمي ما ديسي يعني. نعم ما نيا سي عارف هو دي بل بلكا وانجوا وسوني ما تكتب دي كابينة نانا وانا شو بجيني نو وانا شو فمبوني هو harongoa makali mahidata hatu mfano mfano unu ujongengo mnenebesiwa hata romboka ya ya kile hawa tisawane ya kile hango tisawane ya kile hee mwananyasiwa ee holi hunda we na mna je mjuka uweleza uswa ni mwa edemba inu embabika u uwaishiria wa shida wa bembea naam manama journalist edemba hiviri vansisi wanabia sina ujua hamba bahari mimi mruwaenzi na yoni hawa zabira anedebe mana ya rendwa nziro ibiriliwa harumaenzi waliwa za kabanu director de kabinesha sina mfungu paske nzi yao ti mahadisi ya enzi yao ya kauhadisiwa manama journalist yao mahadisi ya mji mbaba Mustafa tanke nzi na mtuwa mfungu ile zina lahe ya mdu mbaba angu mjomba angu Mbaba Mustafa. Hakobu njiyoni ya wafumbuni. Olopitali ya fumbuni. Guhadisi umahadisi ya shifumbuni. Hamba paro liza shifumbuni. Shagabdoi na mnensi ilio. Baishi mfumbuni. Shagabwe makontruwa he fumbuni. Yaweho haumabangwe la shifumbuni. E mahadisi pia jimla. Yatuarumule bangwe la shifumbuni. Wabuha mwanamsho hatu. Hawu mzaza hatu. Sabwe mwanamshi. Washifumbuni. Tanke yeka tuta hayenzi. Mbaba Mustafa. Yaliyo. Katida korunai. Hende haungua. Mwaka mbaba Mustafa hayamba. Ani. We. Ibidiye ya tambi. Tanke uwe na haya. Kali ondo kuhamadi zila zamba, ya mbio wakaidi ya zamba, atagutilo, wae wae gujishili yo, yubidi ya tambi. Shabala tino mbani, ya kaudhumani ya, kade zyo kaho enda bala. Sina kwa... Mbaba nuruwa hii kaone ya unguwa nga, wae mtangazai hiyo mbani? Na, wae mwana mshifunguni, yongi ya nga mbaba Mustafa. Kakuka ya hamala hali watankabo, indezi, kimikewe, imahadisi ya bedeha mwale kutila hezi, Shaka Jamira hawa ya kaya ni mahadisi ya kawuhu zitamka wakaya ya kahamba wafumbuni wa mbua wafumbuni. Iho ni honda we huju zauri rajisi zenogo hindo so ima zanguzi. No, ya mahadisi yo ya fumbuni. Shawa kawuhadisi na mbu waenzi. Na. Paske mahadisi ya lopitali na director de kabine ni makadri ya fumbuni. Abo ni mtu amine kwa wakanzo lafanya guvernema. Walopitali, wawu wakahenda watsahi ngongo na director. Nemana nyao, shawadi wazao wanana, warengo director de kabine. We, waka uhadisi. Awelfe mahadisi, anjia mwele bangu ya wafunguli. Amiuka ya ambali wana sabiki na hamba, kuwa nada mpiasa kiliso tisa. Ngabu wa juhili ukaya, hakazayari mibangufuwa ukaya, Vanu sufali wa mungoyo, sikaru shukuria, amali hali rambuwa uka mkomorino mavu shukura. Gawa elewa uka ya amali haka udea. Ewe hujua anzaru ureleze. Yumuwa sirkali. Shahadi waza, kajamba si humfai nyani rongo nyika mshukuria. Narumishi ya vanu ka rijaru mwele mamwilimu. Mbutunda, eze pavu ulirandzi. Ngewewe mjia. Paske katu hambia uka ya mi hufai nyia, weku mshukuria. Shai hamba ukaya, si ufainiwa, haku hajitia, si karishukuria, ya ili mwengoni. Tanke mwana mfunguni. Haba, mimi, banki licha shihangu, amono hamba, hata nae haka hajitia, haka ujirongoza. Haba yotida wuka ujo henda, ni wanduwa jipo, misha agarujwa wenzi. Wandakuma izo pia agarujwa wenzi. Misi na mwanda wadabu, amunju wenzi. Mwambo kayali ndile kutila siyasa nila mzoni kumelo au Vala Au ino isimu yamu No, inde siyasa Inde siyasa, ina lawe harani Paske sikari, amini uka inde siyasa Amini ka
directeur de cabinet et madame Chiwoye Kadjaparo Mfa Kadjaparo Mbolo Mbani Ngam Amin Wala Kadjaparo Karma Omani Ngam Zi Amin Chahé Siyasa Il faut qu'on compare ou accompagne. D'abord, le mire sur même Hadissian, quand il y a un peu de temps, on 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 a Ala futi jinome wavuka wahenzi unu si jinome wavuka mfumbuni haini ujokomi ya mbu mfumbuni haruma wana we mima mjoude njende konde ni onise kakabo difera hei mahalisi mjoude ya mima mjomelezani relewani kiubiladamu shami njajabanu ya uka mima wana wahenzi mima wana yo awila ndefande henzi haini baba hana mjoka wanda pia je suis prêt. Mimba nous faire kanika mapesa. Kanika mapesa mimi. Amnila mshukuriyo haniwanila baba, haniwanila tsiyo baba hanu ngam mundo baridiki. Abo mimi ngam mwana wa henzi. Amina haki nife hao. Wadao na wambe. Parce que c'est garde jo okay nous suko ya hawe jo jende ile wajoka. Abo sikar sinara wambe ka garliwa okabeza uminsuliwa. Sha inuense samba gamba kuma ekipa abo mi supportwe funte courage ina ukiri nzokaro mu ekipu da da wasoendele wa jonika wamekaulu warangaza ni wazinu wazitia hauma zifami paske si shambavi mzade mkinike ambao na mmale hakau njia wabangwe divaim hata mkambavi ani hangia ofo ewa mnujuo ujumama mwani no wandu jao waka wane siyasa na rile upande uudi nada wane siyasa na rile upande ya mahadisa siyasa shange njuhu isa kale ujahudi ya mzaza hangu haumbaba hangu bure hangivisto shahu mimi gisho shahangu tanke banda wangiyo yewewe guanzo uje gijomkini ya uje gijomkini ya ikakuja Honzo zada abu ude mzaza hangu, ude mbaba hangu, bure, yoti njema. Abo yoti siyasa, kabaja siyasa udea. Wangu waori, wamika yoti njema, udea. Shele, ba wogu amba uwadea, usisiri jagareleza. Shani mohendo ndani hangu bangu ni mpare, ni njena mbena mnifilme. Ndemeze njema za hangu ni rawe na mnananza ukapatujo shidanzi. Shau sinema lezi rawarifanya. Antreni rahaku kadambare hello. Arnika system windo aji ambare ile. Shatilo choko chovada musiru toshida ya rezi. Joko chovada. Sharamba kazamba. Rikubali nuagle lao. Kazamba rikubali. Sishia vame ya mwema hadisi. Wajau watamuka kalima hatamuka ukaya. Ngena haki au hakana haki hajua kati ya kahambaza mongoyo haukaya fumbunika iti eba kweli ya no fumbuniki fumbuniki wano kejapuza hata nongo fumbuni yovano kejapuza hata mzona bengu ya puza fumbuni hawa laumu hawa wajua uneza shanji karipoze nyumba Hau rishanje makadi, hau wanazono waka usoma. Wow. Ostarabu ndo ula uo. Wakati aliswali hiyo garambilo hao. Emija kikapitali pia ifuma. Ni mongozi. Sofu funguni. Alafu giyo vano. Emiji pia genjodi sizo wa mizinga. Sofu ndavano. Kavana utihadamu vano. Asibabu ni sirkali. Paske gas vano. Sirasi wengi mugaswanu Fuguli liyo vani Kaija puza hataba hindu Kontrari genje zao Na waswendini wajunika Waswendini wajunika Ema shababi Haswa kwa ujendo kaya Nibunguda ulo Lo kalimbavi Ehu ujwanika waswendini Ibi watamporize temperature Na Amine kwa shababa fumbu ni yote deba wa josubiti wa inji. Zote zija wa husu. Paske humu sisi we, la husi wa jinga.
sharihana na malezi kada wazaho wa jumba haki zoza wa jumba haki uti na ujo uzinjia na wazaho wa zaadze zoza huwa zaadze iza hatu si mashababi zoza hatu si mashababi yoti fikira za hatu karno نعم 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 Baba Mustafa Ben, Baba Hamanje to tante nongoja maiba. E kabalange mwingi katufa ile bavu hajoka hatolo bala. Miti na ushindani wa mika hanomoi hanomewe hanomewe. Aske mkomore ho anyemziro. E kestiwe mwanu zi sabanu tsi uzisi wa yobo bangweni o wabudu. Si wasitea mazababi wa timu kumi na watano walio hazini wa babae wanaondoa wa udo wanaenda unai basi kwa jarambia ala shabani waoreka uhalisi mahadisa shinji si wavungua shababani sina wavungua shaminga mjuo e bankili nchashi mwezi mungu yantria e kabala director de cabinet kaja ka ufaile bavu wallah hajoka sunjusiwa gam amini e ka harume mabavu pia azali hende ha regress of dele bavu la mbajini aja funguni ba no akama ha ko atoha kada jo sila ke ampe ala kulla di rangu ho to fulo ba ta hun ka bala e mi director ke mi mi aka on be handa e director e ajo hunda wandu wa mshangiri e funguni ha sonda Harende zinji, sakari na ujwa huamba. Garli, gabu wakati wasi uzamba. Na, wanaya sarifu nga wore nungu wano harandisho kaya aridote de kabine, katiade ya mbomzima, wa siyasa, shahade, kapitali, ya hatu, nedeba vuna bajini. Ezo kweni huli honda wu? Kajade ya mundu, wala ya lati mahadisi ya husu ye mbajini, ila mahadisi ya kautaishi ye mbajini, na mwelewe wana manzani wangu. Yala mahadisi ya kautaishi mbajini shakajahusu wa mbajini paske wala de makadru mabani hae wafumbuni na direkter de kabine wa azali wakaupara direkter de kabine wame bahinu direkteri haka wame mahadisi ya hae wala yao mahadisi ya kinji e kale ugabu alo majalu paske ugabu josu wanadamu kagabu alo majalu wenda wangua watawate polomiki aa wana ushinda Bale shambwa mri mri, e shambwa webwe. Kena ukiri ulegebo ulirende uhanza, hapu no. Kabo ya ratisha wa jauka ya ariha fanya hivi. Kwa yoshina urami ya maria. Haa, na mjenamja hunu mjenjue. Na unamede mwauzise, no. Kaireka mfanya mwinjilo la mbajini. Tanke ni wana mbajini. Kani wana mbajini. Na mfanya mwinjilo la mbajini. Vala, mtunde yabo. Eske vanwe sirkali wafanya mwago hindi. Yode heli. Paske sirkali ya mbajini uobeli. Na mfanyi heli lo. Na mjo ujuu wa isa ilaka wajo ukazo hamba. No pia kato kawona nabo. Eni mri ambe izu ya fanya wale ambe izu ya tufanya. Na mripari ansamu. Rionane baba hamba ufanya lebu njilio. Ikako heli. Na hautari bae mahadisi hatu kalima la jukari juanzale kwa zese kardia huzisa ikanga wina kutanza litekelezi na wanduda nini amishidwa ni mnambi ni mjo kanza mni ususwa ndawe ya nzi hawe ya bo amzia walungo na kumatere za ki unambwa itfamu shadu kaya nga boso ya nazifu kaya yepijeni si hunu masihu warange wangu hukama kujarumu wa ezu hai bado mnisumale wani pijeni javani yone sirkali wajo kapitali hunu gabo manika mtuanza mwene sirkali jefunguni hunu gabo ize nyumba zilo moro gabo banki ndraru ndrane paske gabo postu gabo telekom gabo telman gabo exim banki gabo zinji meki
Gabo gendarmerie, gabo police, gabo la mairie, gabo préfecture. Ils ont bien dit son homme. Et les gens qui ont Waja, on le capitale. Waja va faire des choses. Il a quoi d'accord faire des fonds de l'Ibaï. Aou si tu as commode. Pendant que je m'en bais, il y a des gens qui ont des fonds de l'Ibaï qui ont des stats. Non. Avant que tu aies des gens qui ont des stats, si tu as des gens qui ont des stats, tu as des fonds de l'Ibaï. Ils ont joué la fumbouni, gombo ya zirende shindini. Ils ont joué, ils ont joué ya mbao. Rimwambele ya usisi, ramkuba alitena. Awenge ni mlo makomplike na mke makomplike. Babi ni hivisi kardato shindarizi, ele jeshi mtije fumbouni la ringa wana. Yoti dawa ya jori husu, hata hata. Na kanimela wisu, mwenye sarifu ya zaudi mtekeleza. Yoni umanda mwalazi mafikiri, vihense mavara. Bende mane nsito wenda, dawake ni mduka tu amine mananya. Wawulio nsutani huone, paska muhono na katikati, tihono na jau na jau, tibu wataka ino liliki. Wale mana ulo helina, ndawolo ulo na vamamala. Kina ukile mintuona nike amandawe. Alafabu dawawo yekesikyo ilio. Ya mbwa mdi mdi. Manu sisi sikarti wara kagaswa na hita keyo diyo rambiwa. Unaye. Karimu wana utajiri tutokare kama tajiri. Kama tajiri shindarizie. Shari wambu iwa heli inu. Hapo zutoka heli inu. Watenu wakati mnye zimu watu wabano. Nishanje yao hawa. Gamla wa ule mengu inu. Lafundi omina juhanza ni amani. Yani, tasio itiloka haju. Muna lufikiri ranzi. Mdwe nenga kawo mjomba hango. Esike kenzi isa. Asiko wano izunabu. Wano anadamu. Ini mdu gene ridhika. Ogo wapa ukato miljau. Domina haa. Ijo kili ata maulu. Ihise. Eske kai hisa gujoka sumiteka kwa vila na unzani wa rongozani. Yon liwa lazimu ritari. Wake wanzani lia. Shafi to manata rungula na wala wadulizani jata za mafani. Haenzi to mwamba uka kaitina mana. Ero diga mjiwa nao. Wani wani mwamba kaitina mana. Mtijiwani, mtijimane tena. Gamniko usinde mvuu. Abo ikanya problemu. Kagamniko usinde mvuu. Haa. Abu Bakar, awal ini turukum. Ah, nak kemakin ini lide, namun ini turuai. Kau ini amin ini. Serti mana, serti furane bure. Ah, ramai ji, wajib kita orang makau dunga. Video ini, kau hadis ini bersama dengan Mas Arif. Mufazom jiwa fumuni jauh syababi. Wajau manawati, wajau hansukai, manawahezi. Abangeye katichabami ya waneezi shaha jaa defonde ima kawulika uube ya mishiha hata mpaka dabu, nga mishiwa ni marhaba, nga rujuhuna na mpango mirajina mkawazima na imana mana suira rumaza kamera, DJM wa rumaa uhojina ni minyasarifu, narhaba.